Karibu tena katika channel ya Kimtino na Diva, na katika video hii nataka nikufundishe jinsi ya kubadilisha background chap. Ukishafungua picha yako kama hivi, cha kwanza unaenda katika selection tool, unabonyeza hapa quick selection, unabonyeza. Baada hapo unakuja hapa juu unabonyeza select subject. Umeona? Ukishabonyeza hapo utasubiri kidogo mpaka image yako iwe tayari imeshajiselect. Umeona? Kama hivyo hapo ina select. Unasubiri ndani ya muda mfupi itakuwa tayari imeshajiselect kama hivyo. Baada hapo unabonyeza select and mask. Umeona? Utabonyeza kama hivyo. Umeona? Kisha kuja hapa hivi utabonyeza select the mask kama hivyo, utapiga okay. Image yangu itakuwa hivi. Baada ya hapo nitaweza kuweka background ambayo mimi nahitaji. Kwa hiyo nitakuja hapa chini, au nitakuja huko katika file, nitaweza kuopen new. Baada ya hapo itakuja kama hivi, itafunguka dokumenti mpya ambayo nataka nitumie kama background. Nitakuja hapa, nitachagua rangi. Kwa mimi nitachukua rangi hii hapa, hii hapa. Okay, nitachukua rangi hii hapa, piga create. Kisha funguka hivi, utaweza kucrop katika vipimo ambavyo mimi hapa navihitaji. Nitachukua hichi. Okay, baada ya hapo nitarudi hapa katika hii image yangu hii huku, kisha nitaichukua hii selection tool, move tool. Nitaweza kumove picha yangu katika background ambayo mimi nahitaji kuitumia hapa. Okay, nitakuja naidondosha hapa. Kisha idondosha hapa, nitapunguza ukubwa ili iweze kufiti, Umeona? Taweka kama hapo taendelea kufanya hivyo. Okay, baada hapo napiga tiki hapa, na fit on screen. Picha yangu itakuwa kama hivi. Baada ya hapo inabidi niweze kufuta hii mistari ambayo imeweza kujitokeza huku katika ile ambayo iliyopita. Kwa nitabonyeza hii erasing tool, nitaweza kufuta hii mistari kama hivi. Bwana, kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel yangu, basi bonyeza subscribe hapo chini. Lakini pia unaweza kunifollow kupitia Instagram na Tumia _official_. Unakuwa unatisha sana. Mpaka hapa nitakuwa nimeweza kubadilisha background yangu kama hivyo. Au la, unaweza ukaja hapa ukamfungua huyu, kisha mfungua huyu, unakuja hapa. Umeona? Unaenda katika solid color, unabadilisha hapa rangi ambayo unataka. Kwa hiyo iko hivyo. Mpaka hapo utakuwa umeweza kubadilisha background yako ambayo wewe ambayo ulitaka kuitumia hivyo. Umeona? Bwana, bonyeza subscribe, tukutane wakati mwingine tena. Kwa sasa mimi na sign out.